Karibu sana katika channel ya Register, na katika video hii nitakufundisha nini maana ya Artboard na jinsi ya kuzitumia Artboard katika Adobe Photoshop unapo design project zako. Kuelewa maana ya Artboard inabidi nitumie mfano rahisi. Tuassume unakuwa una meza, kwa lugha ya kidesign tunaita canvas, na Artboard zinakuwa juu ya canvas. Sasa Artboard ni kama madaftari au kitabu unavokuwa unasoma ukiwa labda chumbani au po darasani unajisomea. Unakuwa labda kushoto una daftari labda la mathematics, kulia labda una kitabu cha mathematics, juu kidogo umeweka labda kitabu cha physics, na huku labda umeweka ka pamphlet, huku umeweka lim paper. So hizo karatasi ambazo zinakuwa zinakaa juu ya meza unavozitumia katika kusoma ndo tunaita artboards, na meza ndo tunaita canvas. Kwa hiyo katika Adobe Photoshop nataka ni kuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kuzitumia katika tunapofanya design. Kwa watumiaji wa Adobe Illustrator na Adobe InDesign, hili si jambo geni, kwa sababu unapo design kwenye Adobe Illustrator mara nyingi sana unakuwa na design katika mfumo wa Artboard, na Adobe Photoshop wameitambulisha hii features ya Artboard katika Adobe Photoshop matoleo ya 2018 na kuendelea. Kwa hiyo kama features hii utoiona katika Adobe Photoshop yako, inamaanisha unatumia toleo la chini ya 2018, nikimaanisha CC 2017 kurudi nyuma mpaka kwenye matoleo ya CX ambayo ni ya zamani zaidi. So baada ya kutoa utangulizi huo, ngoja tufungue Photoshop tuweze kujifunza zaidi. Nikisha fungua Adobe Photoshop, nenda kwenye sehemu andikwa file, nitaenda new. Ukienda kwenye sehemu andikwa new, nitaanza kuseti vipimo. Na nikisha seti vipimo vyangu, kwa mfano ni 1080 kwa 1080, resolution nitaacha 72, na vitu vingine vyote nitaacha hivi hivi. Kisha nitahakikisha sehemu iliyoandikwa Artboard hapa nitatia tick. Umeona? Na kisha post yangu nitaipa jina labda poster, umeona, /021, tenda create. Kwa hiyo unaweza ukaona project yetu imefunguka, lakini utofauti wake ni kwamba juu ameandika Artboard na huku tena ameandika hapa juu Artboard. Maana yake unaweza ukamanage hivi vitu, na ukienda kwenye sehemu ya move tool, ukibonyeza moja kwa moja unaweza ukaona inakuja option ya pop-up menu ambapo chini yake inaleta Artboard tool kama hivyo. Maana yake unaweza ukaadi vitu vingine pembeni yake. So let's say tufanye mfano ambao ni una uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Kuna mteja ameniomba nimtengenezee hii post ambapo inasema kwamba Simba wiki hivyo na hivyo, post iwe square na story moja. Actually story kama mkoa mjui size yake inakuwa ni 1000, inakuwa ni 1080 mara 1920. Kwa maana yake tutabidi tuwe na poster kama 3. Umeona, moja ya Kiswahili, ya Kiingereza na nyingine ya Kiswahili lakini itakuwa ni story kama hapa maelezo yanavyosema. Kwa hiyo nitakuja kwenye Artboard. Kumbuka Artboard ya kwanza tayari, ukienda kwenye image, ukienda kwenye canvas size, unaweza kaona iko 1080 kwa 1080, maana yake ni square. Nitaadi Artboard nyingine. Sasa nitabonyeza hapa kwenye mstari na ni kwenye jumlisha, unaweza kubonyeza hapa, maana yake itakaa huku. Ukibonyeza hapa itakaa kwa juu, hapa kushoto, hapa chini. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kama hivi, nisha add Artboard. Kwa nikienda kwenye Artboard nitabadilisha vipimo, ambapo kwenye vipimo sasa nitaandika ambavyo ni vya kwangu mimi, lakini pia kuna preset hapo unaweza ukaona. Kwa mfano nikienda kwenye Android nikaseti 1080p, unaweza ukaona imeseti 1920 kwa 1080 ambayo nilikuwa naitaka mimi. Kwa hiyo nikienda nikizoom out, hiyo iko sawa. Nitaadi nyingine ambayo nyingine sasa itakuwa ni 1080 kwa 1080. Maana yake ndivyo jinsi unavyoweza kuedit hizo Artboard kama hivyo. Nitarudi kwenye move tool hivyo. Unaona. Kwa unaweza ukaona nimetengeneza Artboard 3.
Kwa naweza nikazipa majina kwa kudouble click hapa, nitasema labda Swahili, maana yake Swahili, afu nitaweka hivi artwork kama hivyo. Afu nitakuja hii artboard ya pili ambapo nitasema Swahili, afu nitaweka story, maana yake itapostiwa kwenye Insta story au Facebook story, nategemea na mteja mwenyewe atakavyotaka. Na hii itakuwa ni English, afu nitaandika artwork kama hivi. Sawa, kwa nisha manage ya zangu. Kwa hiyo kutokana na maelezo ya mteja, anataka tu poster simple ambayo itakuwa na maandishi hayo, ongoza kutoka nyuma bla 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 bla, na pia itakubidiwe na Nelson Mandela, rais wa zamani wa Afrika Kusini. Kwa hiyo nitaanza na Swahili, nitafungua, nitaenda kwenye sehemu andikwa layer, nitaenda file, place linked. Tayari nilishakuwa na vitu vyangu ambavyo nitavitumia. Kwa hiyo nitaanza kuweka logo zake za huyo mteja ambayo tayari nisha design kwenye Adobe Illustrator. Kwa hiyo nitaicopy, maana nyingine tena nitaiweka kwenye story, maana yake itakuwa huku, itakaa hapa chini. Utaicopy tena, maana yake kuicopy unaidondoshia kwenye hiki kialama cha new layer hivyo. Afu nitaichukua, nitaimove, nihakikishe ipo ndani ya group la hili andikwa English artwork. Kwa nitaichukua, nani hii, nitapandisha juu hivi kama hapo. Na ukitaka kumove artwork kama hii, ukitaka kumove artboard kama hii, unashikilia kwenye hili neno. Ukishalishikilia maana yake una uwezo wa kumove popote unapotaka, labda kuisogeza huku, kusogeza huku. Ila ukifungua huu mshale alafu ukaklik hii layer, maana yake una move layer hiyo kivyake. Sawa, hapo nadhani mmenielewa. So nitaenda kwenye Swahili, nitaenda tena, nita place picha ya Rais Mandela ambaye ni huyu, nisha download, nitaiscale kama hivi. Nitaishusha chini kama hivi. Umeona? Bahati mbaya hapa kuna neno did you know, nitalicrop. Hivi ni vitu vingine ninafanya tu, ni basic ambavyo mtu yote anaweza akavifanya. Nitaenda kwa huyu, nitacrop kama hivi. Nitaenda kwa huyu, nitacrop. Sawa. Kama ni beginner kabisa, unaweza kupitia tutorial zangu za awali kabisa ambazo nafundisha jinsi ya nani hivi vitu. Kwa hiyo kingine nitakachokifanya, nitaenda kwenye hii picha, nitaduplicate, nitaichukua, nitaipandishia kwenye story kama hivi hapa, kisha nitashikilia shift huku na scale, maana yake iweze kufit kama hivi. Naona kama hivi. Nitachukua, nitakuja hii, nitaiduplicate, maana yake copy and paste, nitaiweka hapa hivi. Hapa. Yeah. So unaweza ukaona sehemu zote tayari artboard nishaweka. Kwa kuna English, kuna Swahili, kuna sehemu nyingine hivyo. Nitaenda kwenye artboard ya Swahili, nitataka niweke adjustment kidogo ili poster isiwe tu kwamba unajua unavyofanya vitu hivi lazima utengeneze mazingira ambayo mteja wako ajue kabisa kwamba uli struggle kwa kweli kuifanya hiyo kazi. Usifanye vitu vikaonekana rahisi. Kwa mimi nitafanyaje? Picha tayari iko black and white, nitakachokifanya nitasema nitaadi solid color. Nikishaenda solid color, nitapiki logo, nitapiki rangi katika logo ya mteja, nitaweka okay, kisha nitaenda kwenye normal, nitasema color kama hivyo, lakini kidogo imekuwa kali, kwa hiyo nitaidesaturate kidogo kama hivi. Unaona? So hii iko poa, nita copy and paste kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaichukua, nitaiweka kwenye English version, lakini kwenye story version nitaitengeneza manual kwa sababu urefu na upana wa hapa na hapa ni sawa, ila hapa ni tofauti. Kwa hiyo itabidi nitengeneze manual. Kwa nitaenda solid, nikishaenda solid nitaweka okay, nikishaweka okay nitabadilisha blending mode, nitasema color kama hivi, na nita double click hapa, nita copy color code, nitaweka okay, kisha nita paste kwenye sehemu ya hii iwe hivi. Vitu viko complicated lakini sio sana kivile. Kama ni mwanzo unaanza kabisa, unaweza kupitia tutorial zangu za nyuma kabisa, kuna tutorial nyingi sana. So
kinachofuata ni kuandika tu maneno. Sitataka kupoteza muda mwingi sana kwa sababu nishapoteza muda mwingi pia. Kwa hiyo kuna neno linaitwa Monday motivation, kwa nitalicopy ile neno. Nitakuja nitaanza kwenye sehemu ya Swahili artwork. Nitatengeneza hapa, nitapaste. Oops, hili ni la Kiingereza, kwa maana yake inabidi liwe kwenye sehemu ya English version. Nitaliweka hapo. Nitafungua hii Monday motivation, nitaiweka juu hapa. Nita double click. Nitapunguza size, labda tuweke 36. 36 iko poa. Nitaweka hivyo, lakini nataka mtu akiangalia yani ashtuke. Kwa hiyo nitatengeneza layer, afu nitafanya hivi kama hivyo. Nitabadilisha rangi, nitaweka rangi ya mteja hapa, Monday motivation kama hivyo. Naona sawa. Nitachukua huyu na huyu, nitaweka kwenye grupu, kisha nitali copy and paste ile grupu, kisha nitaenda kulitumbukiza kwenye Swahili artwork kama hivyo. Nita expand, afu nitasema, nitabadilisha title, nitaandika Simba wa wiki. Simba wa wiki kama hivyo. Iko poa. Sawa. Kingine kinachofuata ni kuandika yale maneno, kuweka chini hapa. Kwa nitaanza na maneno ya kwanza lazima tuende kwenye Swahili, chukue ile grupu, tulikopi, kisha tulindukize kwenye story. Maana yake ikae hapa. Nitaenda kwenye grupu, nitashusha chini kidogo kwa sababu story na tabia inakata huko juu hivi. Kwa nitashusha chini kidogo. Kingine nitakachokifanya ni kuandika maneno yale ya English. Kwa nitacopy, nitakuja, nitaanza hapa kwa sababu ndo Kiingereza, nitapaste. Unaona? Nitatoa isiwe bold. Kwa nitasema regular. Font natumia Popin, ni free font, unaweza ukaicheki Google ukaipata. Nitaweka hapa hivi. Kama hivyo, believe they. Kama hivyo. Maneno ya juu haya yanabidi yawe makubwa, kwa hiyo kutoka 36 nitasema 48 kama hivyo. Maneno ya chini yatakuwa madogo hivyo hivyo. Hii Mandela utabold. Alafu nitaenda hii, nitasema italic kama hivyo. So, changamoto ukiangalia hapo kwa makini, maneno tumeandika meupe hayasomeki vizuri. Lakini pia tukisema tubadilishe maneno haya yawe meusi, nayo hayatosomeka vizuri. Kwa hiyo tunafix vipi tatizo kama hili? Tatizo kama hili tunalifix kwa kufanya hivi. Utaenda kwenye, baada ya hii layer ya picha, utaenda sehemu, utasema let's say tuseme gradient overlay. Gradient overlay. Nitabadilisha, nitasema normal, nitaweka multiply. Nikishaweka multiply imeanzia huku, nitabadilisha hapa angle, nitasema iwe 90. Kama hivyo. Alafu scale gradient overlay, mbona sioni? Linear. Wajaribu kurotate 90 0. Align with layer. Ukiona kama hivi na kusumbua, una cancel, unaenda unasema solid color. Solid color unaweka nyeusi, unaenda normal, unaenda multiply, alafu kwenye sehemu ya mask unaenda una apply gradient kama hivi.
Umeona kama hivi. Ukiona inakusumbua kama hivyo, kwa nisumbua mimi, sijajua shida ni nini. Kwa hiyo kama hivi maneno yanasomeka na picha inaonekana vizuri. Kwa hiyo nitaicopy hii layer kwa kuiduplicate, kisha nitaidumbukiza sehemu ya Swahili artwork kama hivi, lakini hakikisha inakaa chini ya picha kama hivyo. Ka sehemu ya picha kama hivi. Na hii group inabidi lipande juu kabisa kama hivi, na hii gradient shuke chini kabisa. Kama hivyo tayari. Nitaenda kwenye maneno haya, nitacopy, kisha nitakuja nitadondoshia sehemu ya story kama hivi, nitaweka hapa hivi. Nitaenda kwenye hii, nitatengeneza solid maana yake ni rangi nyeusi kama hivi. Mathalani hiyo, nitaenda normal, nitaenda multiply. Nikishaenda multiply, nitaishusha chini hiyo kwenye picha kama hivi, kisha nita apply gradient, yani nitaweka gradient maana yake iweze kufedha kama hivi, maneno yaweze kusomeka. So hapa tunakuwa tumemaliza, ni kubadilisha tu maneno kutoka Kiingereza kwa Kiswahili. Kwa nitaenda uzuri alishaniandikia, kwa hiyo nitacopy tu haya maneno. Nitarudi, nitapaste kama hivyo, alafu maandishi haya ya chini nitacopy. Kama hivyo. Sawa. Ukiona kuna rangi kama hivi, maana yake kuna layer ipo sehemu ambayo si sehemu yake. Kwa hiyo nitabidi nimpandishe juu hivi. Kwa unaweza ukaona kama hivyo. Ongoza hii, nitacopy, kuipaste, itakuja zitakaa kwenye Swahili kama hivi. Nitaishusha chini kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tushamaliza kazi yetu. Kwa hiyo tukifunga hizi artboard zetu, tunakuwa na kitu kama hiki, unakuwa tayari tusha design. Naweza nikaa nimeenda haraka sana, lakini utanisamehe, sitaki tutorial iwe ndefu sana, kwa sababu ikiwa ndefu inakuwa inaboa. Na unaweza ukajifunza, kuna tutorial nyingi sana nimezipost kwenye channel yangu, unaweza ukazifuatilia. Lakini pia kwa wale ambao hawajui chochote, wanataka kujifunza from scratch, yani mwanzo kabisa, kuna course ambayo inakuwa inauzwa kwa shilingi 20,000 tu. Unalipia, unatumia kwa email popote pale Tanzania na nje ya Tanzania, unaweza zikakufikia. Humo nimekava kila kitu from A to Z, kuanzia tools zote, jinsi ninavyozitumia, na jinsi unavyo manage layer zako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nishamaliza. Kitu unachotakiwa kukifanya ni kwenda kusave. Kisha save, utasema poster 1, utaisave kwanza kama hivyo, kisha utaenda file, umeona, utaenda export as, umeona. Ukishaenda export, utaziselect zote, utaenda JPEG. Ukishaenda JPEG, utasema export all, after utasema select folder. Baada ya hapo, ukirudi sasa kwenye folder lako, utaona zile kazi tulizozifanya ndo hizi hapa. Kama hiyo design ya kwanza, design ya pili, design ya tatu. So hivyo ndo jinsi tunavyoweza kutumia Artboard ndani ya Adobe Photoshop katika kufanya project zetu. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kumbuka kusubscribe katika channel hii, kwa sababu kuna vitu vingi zaidi ambavyo unaweza ukajifunza kuhusiana na masuala graphics design na vitu vingine vyote vinavyohusiana na technology na soft skills.